want her to visit the church one last time before we lay her to rest. The other thing is, there have been rumors all over social media, especially TikTok. There's a guy who made a video claiming to know or to have talked to Mercy, and she gave him her last wishes. So I want to say that's a false statement from that guy. Mercy had no last wishes because Mercy never knew she was going to pass on. It just happened because she felt ill and we went to the hospital and there were complications. And Mercy was not like sick for a long time. So the issue was sudden. So there was no way that Mercy could have told anybody what she wanted to be, what her body, she wanted to, like, anything that her body should be done with when she passes on. So we are Christian, and we are going to rest Mercy the way we rest our departed. So we are going to lay Mercy to rest next week. We are targeting Friday or Saturday, and the burial will happen at our home in Nyahururu. The other thing I would want to make clear is that everything that is going to be done will be relayed through the official means, and we want people to at least give us some space, some peace to breathe, and any rumors, if anybody is not sure about what he's supposed to say, or he had something, somebody says something, it's good to just hold on with it, not put it out there on social media. Call someone, ask before you post anything. Baito FM have been giving news about the whole thing. So anything that has not been given out by Mbaito FM or us, the family, you treat it as rumors or false. The other issue that has been there is the issues of contributions. There are only three means, official means of contribution that are out there from the family, that have been given out by the family. So familia tuko na njia tatu ambazo tumeweka za kuchangisha ili kufacilitate the whole process ya giving Mercy a befitting send-off and clearing the bill that was left in the hospital. So we have three lines, three ways, and I'm going to name them. The guys, the online guys, TikTok, wako na a till number. The till number is 4587428. That is 4587428. And the name is my official names, that is James Mwangi Munyeki. Mbaito FM have a line which is 0716180690. I repeat, 0716180690, and it's registered in my name, James Mwangi Munyeki. The other one is the paybill. The paybill number is 8058251. 8058251, and the account is in the name of the late Mercy Mawia. So you pay bill the number 8058251, and then account Mercy Mawia. Those are the official three lines that we have given out there, because there are some people who have spread rumors that some are fake, and by that inafanya watu wasitume pesa wenye wangetaka kusaidia, ama wengine wame spam
such that when you dial, inaandika spam or mwizi or something, which is very unfortunate. Itafanya watu waone ni kama wanakoniwa. So yeah. Nundu masi mashambiki ibitisi ya kuwa kukamba itesike songo uwe mwamose ni musomu mwonoe mweke songo laki ya uu ya asia kwa ilu masi inatembe yesie kwa asika na masi akakito vibu. I think that is what is happening. Bea adumana asia masi anaisi na vibu na isu ni ngewasi wabongo na ngewasi mwome wake na family ni mailea madhiko me next week either wakatano kana wadhandato nyaururu tibo na ni wasoma namba itatu ila ikusirete issues katika mitandao pe ila pe namba ila ya Baito FM pe namba ingi ya Baito FM ya soma ya WhatsApp group pe ingi ya WhatsApp group na hindi pe namba soma debu yu namba tena pe namba ila yu alame yetuwa online media yu alatu yiba nondu tuina usagi the TikTok na tuina candle lighting ila kitha Tuesday Captain Lounge. Idio onde mbaya mwakamba yombanete, aini mwakamba onde, pake edo wabau, secular, gospel, si wote tuko pale. Tuesday. Adwe mwako nifamu, maimani wako nifamu wako waka, katombi wako nifamu wako waka, kenu ya madia mkwe tomo mandandina mkwati ya, eda wada olongi. Kana niko. Kwa kedo wabobo. Sanita. Kedo wabobo, kativu ya kedo wabobo. Olongi wako nifamu no. Charo, eda wada, albino wa kedo wabobo. And so I knew on the Mokamba Nadoche Tuesday. On the Tuesday. We knew logo to etina as a wasanda itwa Akedwa Usu enangosi ake dogunondo etwa tangasakana mwini won the so long as he wina okedwa toko recognize disengo to myongana atakuwa pale. So namba ila tuka to meane 4587428. 4587428. Till nambesu tu hithi wanayoku. Tu hithi tu imuenta unu mwotu mambesa hithi. It will be with one of us. Nemo mana either after this. Together tu hithi yati ya tuka mana unu mwatuma. Na together tu imusomea ona alaba tumete unu matumete mbesa. So, tuina mam. Tuenda mambo tukethia matuavye na hente ya lange mainena kidogo. Tike yatu mama tu what next. Ndakwa samani nono netuongea ngai mwea nondo wa kilo nekie nekwitha ngai ndapitasia. Na kilo nduwe kaheka haba mwe na kuwete mwosyo kwa alama mwenda. Na ngitongea disable group mwea nondo wa kuka kukonsol na itu. Na njasia pena chari chucha wangwa cha haini onde na andu onde maukamba. Onala mateo kena mekwasa anduonde ni adoche ni kanatu kailia chadi ya kumuma asia masi next week kuhuni muvea muno anduonde mu adoche. Thank you. Usine we nya masi andu ya masi not of yondo ongethi ya kana asia ni muvea mungu elindesi ranga yu watu nenga masi yetu ama wanita wanjulia na walaisi niandi wa masi mkuwa wethe. Nienda kwa asia. Ni mwepea nondu. Kwa inye ala mwikie. Nikanato mwete kole. Sia mwangi. Kwa asia ni mwepea. Nondu evinda ya masi. Ilanga yonamo nengi ya kutoko mabano yulu andi. Na nondu wako mwetho umosia. Nituitiki die. Kwa asia ngaina mwetho umosia nesa. Na kwa asia akamba. Eka hito tethanie na nondo wa kubanga, nondo wa matiko maa masi. Oka inyo ndeni kanato mumasie na ziela ya elite. Nga ina muadhimi. Enda kuwa sebiso ene ni mkevi ni wasalimi kwa jina la Yesu. Etuwa Kasolo, mimi ni rafiki wa hii familia. Chenye naeza omba ni kwamba tusupporti hii familia. Masi alikuwa supportive. Tuonyesha umoja. Mpaka tuone siku ya mwisho ambapo tunaenda kumlaza pale ambapo tutaambiwa na familia pale Nyahururu. Na pia waimbaji msikose Tuesday Captain Lodge, viongozi wa Ukambani wote leaders from Ukambani. Yes.
vile tu mlikuwa mna support Masi, uje tu support tu tuone safari ya mwisho ya Masi. Asanteni sana. Miriam Koki. Na kwa ni Mukedia nitwa Miriam Koki na tuivote ya siya kwenda kwanga ini tukuitikila. Nundu wenga inapita siya na maundu manga ini manga hii. Ini tukulia andu onde. Ula uendeta Masi, ula Masi wa mukitie kwanzia mweka nengi, ihumilie. Tui tumonye na yasi ya mudia, tumunenge na yasi ya kila einasio. Undu tutona, tafadhali, kai ya mwadili. My brother. Akwalito wa biado. Nae muna nae wa Masi muno. Kwa undu mwewe nini yuse, wakere tunachari Captain's Lodge, Kendo Lighting. Kwa aini onde, undu TBK ya kila mundu onde, na tiki kila mundu onde onde kwa postani. Mwiyadoche, wake liweyo pahu Captain's Lodge. Kenda miyo sembe wika, na utu mneminsizu watu wa etaba, wende no watuma your contribution, wende tumasi ya masenesa. Thank you. Next. Na kwa nina muke edhiye inyo onde mwiyaseo. Nita wa Catherine watu wet, masini mwana wa. Na hindi tuyitiki ile kuenda kwa ngai. Na Masi ndana imundu wandu. Kwa uti yu mweta. Tuku watane moko. Na nike enda tu Masi ya Masi nesa. Nina Mukethia. Nita wa Agnes Mubunga. Tuitungi yanga imu vya nunduwe vinda hila. Tuneka lile na Masi. Na nitu mupoya. Mubikitare nichu. Nike enda tu tome kunenga Masi. Abifitin sendo. Tuwekwa atia netu usomia poster ya Masi ileo kutanga sichadhi chuchu. Kila mundu wana postesu na ne wana video yeno. No sea post katika penji yake. Make sure ni abiki ya mundu. Masi ena bill tuwailo cover. Tuwailo binana na yo. Mali wa, Masi watia mwana walo manikondu kui kwa. So ni tuendo tethio. Atuwa kuimua kamba inyo onde. Yutuwa mkuli ya kwa andayasi onde. Muke mkwa na ito. Wazumu uke tuwa nye solidarity. Akamba, tuku netuwe the tweki ndukimwe, tuunga memoti kwa na imo kuhoko. Thank you.